Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo maeneo ya Kawe katika viwanja vya Tanziru Madrasa, ambako leo kuna ugeni wa kutoka Zanzibar ambao unapokelewa na Almadrasa Sawia. Hawa wanaitwa Zainu, wamekuja kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko na mwimbaji wao, tumsikilize kwanza ajifahamishe ni nani, kisha tumuulize maswali japo mawili ama matatu katika usiku. Karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Natokea Zenji, jina naitwa Hamis bin Ali, maarufu wengi wanaita Hamis Kori. Hamis Kori. Kwa maarufu. Mimi nataka nikuulize swali la kwanza, umeyaonaje mapokezi ya ndugu zenu Tanziru baada ya kufika hapa? Mpaka sasa hivi alhamdulillah hakuna baya, tunashukuru Mungu, tumepokelewa vizuri na tunashukuru kwa hili. Tunashukuru kwa yote kifupi. Ingawa kuna mapungufu, lakini mapungufu ni binadamu, hakuna aliyekamilika. Wakati tumefika tukakuta maneno mengi, kwa kuwa wale ambao mmeandaliwa kanao Sawia wamechelewa sana kufika katika uwanja huu wao siku ya leo katika kuwakaribisha. Hili nyinyi ama wewe kama mwimbaji ulilipokeaje? Hili la kuchelewa tumeshalizoea, kwa sababu si wageni wa kukaa majamvi kama haya, yani kukaribishwa kama hivi au kuagana. Unajua mtu anapokuwa anachelewa, basi huwa ni kama ni changamoto ya kutupa sisi ili achukue ushindi zaidi. Lakini kwa vile uzoefu wetu tuliokuwa nao kutokana na sehemu nyingi tushakaa, kwa hiyo sisi ndio tulichukulia vyote, isipokuwa tumepokea kama wao walivyochukulia. Tumesikia aswa inasema mwisho wa ubaya aibu. Kwa huku bara kasida hii mara nyingi tunaisikia kwa almadrasa tu Swabirina bil muziki. Lakini leo mashabiki wanasema kwa nini hii Zainu na wao wanaimba tena katika ubora mkubwa? Tunataka kujua sisi pamoja na mashabiki, wanataka kujua kuna kitu gani baina ya Zainu na Swabirina bil muziki. Hili lipo kweli, lakini usisikie mtu ngoya kwa zima hisiri mwili. Na ukitaka kujua kwa mtu ni chake, basi ukimwangalia vizuri kinamfaa. Ukiangalia vizuri kwamba kinamfaa. Kwa madam siki kimetufaa, hiki ni chetu na hatukuanza kupiga jana au juzi, ni tangu zamani. Kwa wamekikuta na wamekichukua kipindi tuko na udugu nao. Ilipokuwa ndugu wetu ndo wamekichukua jikitu. Kwa hiyo kasida mwisho wa ubaya asili yake wenyewe ni Zainu na sio Swabirina bil muziki. Ndio, ni Zainu Abidina bil muzika, sio Swabirina. Hiyo ndio asili ya kasida ya ubaya. Na mlifikiria nini kuiandaa kasida hii nyinyi kama Zainu? Hii ni kwa ajili ya makaribisho, kwa sababu tulijua kufika huko kutakuwa kuna makaribisho na tukitaka kuondoka kutakuwa kuna maagano. Kwa hii tumeiandaa kwa ajili ya makaribisho. Kwa sasa hivi kisiwani Zanzibar tukifuatilia tunasikia Zainu haitajwi. Sababu hasa ni nini? Tunasikia tu Su Halidi, Su Shamsia, lakini Zainu tuasikii. Hii sababu hasa ni nini? Siku zote usisikie, kwa sababu aliye mzuri husifiwa na hajisifu. Sasa anajisifu huwa si mzuri, ila anaigiza tu nzuri, lakini anasifiwa huwa ni mzuri. Kwa hiyo jua hili siwezi kukwambia kuna majibu gani, isipokuwa labda waulize mashabiki jua hili. Tupo na mwimbaji wa Zainu, amefanya kazi kubwa sana, na leo tumejua kaswida ya mwisho ubaya aibu ambayo tumezoea kuiona ikipigwa na Swabirina bil muziki. Wanasema wenyewe ni Zainu, sasa tujui Swabirina watasemaje. Mimi na wewe tuungane katika masiku yajayo katika kufuatilia mambo mbalimbali ndani ya Faraja TV. Wabillahi tawfik, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.